DJ Sports. Bwana, karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shoutout sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebwana, ni kuhusiana na klabu soka ya Simba Sports Club hivi karibuni ambayo inajiandaa na kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa zidi ya Power Dynamo, lakini pia tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na mambo na mikakati mbalimbali ambayo yanaendelea kunako klabu soka ya Simba, hasa ya kuhakikisha na kutengeneza kikosi chao hasa kuelekea katika msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Hivyo tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club hivi karibuni wakiwa wanaendelea na mambo mbalimbali ya kuhakikisha wanafanya mambo kadha wa kadha ya kuhakikisha wanaboresha kikosi chao hasa kuelekea katika msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Imeripotiwa kutoka kwa kocha mkuu wa klabu soka ya Simba Sports Club, Robertinho Olivia, amezungumza mengi zaidi hasa juu ya kutengeneza kikosi chake hasa kuelekea katika mitanange mbalimbali ambayo sofa Simba atakwenda kucheza. Hivi karibuni tumeweza kuona kwamba Simba wakiwa wanajiandaa na safari ya kuelekea huko Zambia kuelekea kwenda kuwakabili Power Dynamo ambayo inafanya vizuri huko katika ligi ya Zambia. Bila shaka tunafahamu ni mchezo wa klabu bingwa katika michezo mbalimbali ambayo hivi karibuni inaotazamiwa kwa upande wa klabu ya soka Simba, ikiwemo hiyo michuano ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Lakini bila shaka tunafahamu pia ni kuhusiana na mambo mbalimbali hasa kuelekea katika michuano ya Super League Cup. Huku kwenye upande wa Super League Cup, Al Ahly ndiye mpinzani ambaye atakuja kupambana na Simba Sports Club katika hatua ya robo finali. Sofa tumeweza kumsikia kocha Robertinho akiwa anahitaji kupata muda wa kutosha juu ya kuandaa kikosi chake, lakini pia tumeweza kuona kwamba kocha huyo akiwa anasisitiza kufanya ama kucheza mechi mbalimbali za kimataifa ili waweze kukijenga vizuri kikosi chao, lakini pia waweze kupata ile laza mpya ya wachezaji wa klabu ya soka Simba. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Simba kipindi hicho waliweza kufanya sajili za wachezaji mbalimbali ambao waliweza kujiunga katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo ni mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuhakikisha wanaboresha kikosi chao kuelekea katika mechi hizo.